Karibu tujifunze website development. Tunaendelea na project yetu. Hii ni project ya website. Tumetumia language ya Python na framework ya Django. Ni website ambayo ina dynamic content na ni driven website. Katika episode hii tutajifunza namna kutengeneza table ambayo inaonyesha taarifa za user waliofanya applications katika website yetu. Katika episode iliyotangulia tulijifunza namna kutengeneza form ya Python, form ambayo user atafanya application. User atajaza hii form kisha atabonyeza send application. Akibonyeza send application, applications zitakuja huku kwenye admin panel. So admin ana uwezo wa kuapprove au kureject applications ambazo user atakuwa amezifanya katika website. Na user anapo-login katika system ana uwezo wa kuona application status. So application status inaweza kuwa ni pending, accepted au rejected. Nikukumbusha katika episode zilizotangulia tulijifunza namna ya kutengeneza form. Of course form yenyewe ndio hii tulitengeneza kwenye episode iliyotangulia. Lakini pia tulijifunza namna kufanya validation ya form. Validation ikiwa na maana kwamba ikiwa user ameshasajiliwa tayari au ameshafanya application, haruhusiwi kufanya application tena mara ya pili, kwa sababu taarifa zake zinakuwa tayari zimeshaingia katika system. So unaona mfano hapa kwamba kuna user alikuwa anajaribu kufanya registration kwa kutumia index number ya shule. Index number inaweza kuwa ni ya form 4, form 6 na nini. Alikuwa anajaribu kujisajili tena mara ya pili, unaona system ikawa imekataa. Lakini pia user haruhusiwi kutumia email address endapo email address hiyo alishaitumia kujisajili. Lakini pia user haruhusiwi kutumia phone number ikiwa phone number hiyo tayari alishaitumia kujisajili. So unakuta kwamba index number ya shule ni unique, kila mtu ana ya kwake. Email address ni unique, lakini namba ya simu pia ni unique, kila mmoja na ya kwake. So hii ni validation ambayo tutajifunza leo namna kuifanya validation hii, kwa sababu kwenye episode iliyotangulia hatukuwa na hii column ya index number, hatukuwa na hii column. Lakini pia tulijifunza namna kufanya validation kwa ujumla. Kama unavyoona kwenye hii form, sehemu yoyote ambayo haijajazwa unakutana na wekundu, unakutana na error. Kwa mfano kama hapa hajajaza jina, unakutana na error, na hapa hajajaza jina, tarehe hii hapa hajajaza, hajaselect hapa kwenye date, unakutana na error hiyo hapo. Hapa hajajaza phone number, hapa hajachagua program, unakutana na error hiyo kwamba angetakiwa kuchagua program. So hii tuliifanya katika episode iliyotangulia. Okay. So pia tulijifunza namna kutengeneza homepage. Hii homepage tulidesign katika episode zilizotangulia. Of course kama unakumbuka tulijifunza namna ya kutengeneza hii announcement page. Announcement ni matangazo mbalimbali ambayo tunayatoa kupitia website yetu sisi kama taasisi. Lakini tulijifunza namna kutengeneza hii page ya heroes ambayo inaonyesha best heroes ambao wapo katika taasisi yetu. Kwa kutambua mchango wao, basi tumeamua tuwaweke katika system yetu. Lakini tuliona namna pia kutengeneza page ya courses. Nikiklik hapo, hizi ni courses ambazo tuna offer kama taasisi na hizo hapo zinaonekana. Lakini pia tulijifunza namna ya kutengeneza sasa page ya kufanya registration. So user akiklik hapa online application ndo anakuja hapa, anafanya application ambazo akibonyeza send, of course atazipokea admin. So admin hapa ataweza kuziapprove au kuzireject. Hicho kitu tulijifunza pia kwenye episode zilizotangulia. Okay. So leo sasa tunajifunza namna ya kutengeneza page moja inaitwa application status. So unaona kuna link hapa nimeiweka. Hii link inaitwa application status. Lakini pia tutajifunza namna kuweka hizi items hapa. Kuna logout, kuna profile, kuna my application, kuna messages na kuna password. Japo katika video hii tutaweza kuangalia hivi vitu namna kufanya, lakini at least tutaishia kwenye kutengeneza hizi linki, alafu tutaendelea katika episode zinazofuata kuweza kutengeneza profile user anapokuwa amelogin. So nikiklik hapa kwenye application status sasa ndo ninakuja hapa katika hii page ambapo user anaona zile applications ambazo alizifanya, kama amekuwa accepted au amekuwa rejected. Okay, so nikikupa mwanga tu katika episode hii tutajifunza jambo la kwanza kabisa. Tutajifunza namna kutengeneza
application status panel. Panel yenyewe ndio hii ambayo nimekuonyesha hapa. User wanaweza ka login kwenye system, wakaangalia application walizozifanya zipo kwenye hali gani. Je, wamekuwa accepted au wamekuwa rejected? Na mwenye uwezo wa kuaccept au reject ni admin. So kwa mfano unataka ni mu accept huyu hapa user mwenye picha hii. Of course picha hii atakuja katika web hii hapa, huyu hapa chini ni huyu. So suppose kwamba nataka ni mu accept. So nitamclick, kisha nitafanya kama naangalia application ambayo alifanya, nitakagua kama imekidhi viwango. Nitakuja kuangalia application zake hapa, nitakuja kukagua vyeti vyake ambavyo ameviupload. Kwa mfano na click hapo, naangalia hii PDF ambayo ameupload huyu user kipindi anafanya application. So nitaangalia kama ni vyeti ambavyo ni sahihi. Basi nikilizika na hizi taarifa, nitakuja hapa kwenye status, nitaondoa hii pending, kwa sababu kwa sasa status inaonekana ni nini? Ni pending. Yeye akilogin wanakutana na nini? Na status pending. Sasa suppose kwamba tunamuapprove sasa. So na click hapo approved. By then nakuja kubonyeza nini? Save changes. So huyu tayari ashakuwa approved. Ukishaona kwamba amekuwa approved, hata rangi inabadilika. Akiwa pending naona rangi yake inakuwa kama ni njano. So manake ni nini? Manake akija kulogin sasa huyo user, nikirefresh hii page, utakuja kukuta sasa amekuwa nini? Sasa hivi amekuwa approved. Suppose nataka ni mreject user mmoja. Kwa mfano kuna user huyu hapa mwenye picha hii, huyu nataka ni mreject. Kwa nitamclick, nikishakuwa nimemclick nitaangalia taarifa zake, nitaangalia passport size yake, nitaangalia date of birth, nitaangalia jina lake na nini, kisha nitakagua vyeti. Of course kwa mfano kama ndio hivi ndio vyeti vyake, mfano ameupload, nitavikagua. Nikisharidhika basi nitakuja hapa, nitatoa hii pending, nitabonyeza nini? Approved. So na suppose kwamba na reject, nabonyeza reject. Kishabonyeza reject, nabonyeza save changes. So naona amekuwa rejected na imekuwa ni nyekundu. Na hata icon, kuna icon unaona hapa, user akiwa accepted au approved inaweka tick, akiwa pending inaweka nini? Question mark pending, akiwa rejected inaweka x kabisa. So nikija katika hii system yangu, user mwenyewe alikuwa ni huyu, alikuwa ni pending, sasa hivi ni rejected. So nikirefresh na unajokuta sasa nini? Application imekuwa rejected. Ndio kitu ambacho tutaenda kukifanya. So admin anaweza aka-approve au aka-reject application. Kwa hiyo iko ni kitu cha pili ambacho tutaenda kufanyaje? Tutaenda kujifunza hicho kitu. Cha tatu ni admin anaweza aka-verify application. Ku-verify maana yake ni kama hivi ambavyo tulikuwa tunafanya hapa. So just ana mclick au anaendelea user, nikiklik hii pagination inaendelea huku. Kwa mfano huyu hapa wa Tabora anaweza nikamwangalia, maana hapa ndo na verify kwamba nikirizika naye na accept. Suppose baada ya kuangalia vitu vyake na nini, kama vipo sahihi, basi natoa hii pending, naweka nini? Approved, kisha kuja kubonyeza save changes. Kwa hiyo ukuta sasa hivi amekuwa nini? Amekuwa approved. So hapa narudi back, wengine hawa hapa wanaendelea. So nikija katika page nikirefresh, utamkuta huyu user huyu hapa amekuwa nini? Sasa hivi amekuwa approved. Kwa hiyo ndio kazi ambayo admin anaifanya. Lakini user yeye anachokifanya basi ni kuja tu huku na kujaza hii form basi. Kisha application huku ni admin ataweza kuzi accept au kuzi reject, ku accept au ku reject au kuiacha ikawa pending vile vile. Okay. So kingine ambacho tutajifunza ni simple analytics. Simple analytics, tutatengeneza simple analytics. Simple analytics maana yake ni kwamba ukija kuangalia kwa upande wa kushoto huu hapa, kuna hii simple analytics hii hapa inaonekana hapa kama unaiona. Kuna hii number of applicants. Kwa sasa application yetu tunahitaji labda watu 1000 ndio tunaohitaji. Kwa ukisema watu 1000 maana yake tunasema hiyo ni 100% watu 1000. Sasa kwa sasa walio apply ni watu 11 waliofanya application. Na ndio maana kuja kuangalia hapa ni watu wangapi? 11 entries. Hao ndio waliofanya nini? Waliofanya application. Sasa watu 11 ni sawa sana 1.1. So 1.1 ya watu tunaohitaji. Tunahitaji watu 1000 ambao ni sawa na 100%. So applicant ambao wameapply ni watu 11. Kwa hiyo itakuwa ni 1.1 ya 1000. Lakini positions zilizobaki ni 989.
kwa sababu ukichukua 1000 ukitoa 11 unapata 989 ambayo ni sawa na 98.9. Kwa 98.9 ni nafasi iliyo wazi, watu wanaweza apply. Kwa nini? Kwa sababu walio apply ni 1.1 katika 100 ya watu wangapi? 1000 tunaowahitaji. Hiyo inakuwa ni simple analytics. Of course so machine learning, sababu hatujatumia model yoyote ya machine learning hapo, ila tumetumia simple calculation ambayo ni traditional way ya kufanya calculation. Okay, ndio kitu ambacho tutaenda kufanya. Kingine tutakifanya ni data table framework. Kuna framework inaitwa data table. Hii ni framework ni open source framework ambayo inakuwezesha wewe kutengeneza data table ambayo unaweza kaifilter. Kwa mfano hapa nataka ni search wale applicant wote ambao wamekuwa approved. Nitaandika approve. Nikiandika approved ndio watatokea. So wale ambao hawajakuwa approved hawawezi kuona. Kwa nini? Kwa sababu hicho kisearch ni wale ambao wamekuwa nini? Approved. Kwa approved ni wangapi? Ni watatu. Nataka kuja kuangalia hapa kwenye output imereturn ngapi? 3 by 3 entries. So nikitaka kuangalia wale applicant ambao wamekuwa rejected, nitaandika tu reject. Nikiandika reject maana yake atatokea mmoja. Kwa kwenye system walikuwa rejected ni mmoja. Nikitaka kuwaona wale pending nitaandika nitaandika pending hapa. Utaona sasa pending ni wapo 7. Watu ambao zile applications zao zipo pending. Sasa pia naweza nikabonyeza next kuangalia kama data zinaendelea mbele. So nikibonyeza next, unaona nimekuja tena kwenye data nyingine hizi. Kwa hii ni nini? Ni framework open source inaitwa data table. Of course tutaona namna kuitumia data table. So katika video hii maana tutafanya mambo matano. Cha kwanza nimesema nini? Application status. Application status ndio hii hapa tumeiangalia hapa. Inaweza kawa ni pending, approved, rejected. Zipo status za aina 3. Pending, rejected au approved. Nani anayefanya kazi hiyo? Anafanya admin. Admin atafanya hapa hiyo kazi. Okay? So user ataweza kujaza form na form yake itapokelewa wapi? Hapa. So admin ataverify na nini. Cha pili tumesema nini? Tutafanya admin ataweza kuapprove au kureject nini? Application. Kwa approve ndo hapa ana approve au ana reject. Kisha user anapo login kwenye system ataweza kuona nini? Application status. Nyingine nini? Admin ana verify nini? Application. Ku verify ni kuangalia taarifa tu zile za user kama wamekidhi vigezo na nini kutokana na requirements za taasisi husika, basi ataweza ku accept au ku reject. Kingine nini? A simple analytics. Simple analytics ni hii. Of course ni very simple. Tutaenda kuitengeneza hii hapa upande wa kushoto ambayo inaonyesha trend ya application inaendaje. Wangapi wameapply, ni sawa na asilimia ngapi, nafasi ngapi zimebaki, sawa na asilimia ngapi na nini. Just a simple analytics. Nyingine tunaenda kufanya kitu gani? Tumesema cha mwisho ni data table framework ambao ni hii. Hii data table inatumika kwa ajili ya kufanya filtering ya data. Suppose kwamba na muadi user mmoja. Huyu user anaitwa jina lake anaitwa Halifa. Then nimeingiza date of birth. For example, date of birth yake ni hii. Kisha nimeingiza school index number, nikaingiza email address. Kisha nikaja kuchagua hapa disability certificate, nikaja kuchagua course. Hapa course ni hii ambayo nataka kuisoma. Kisha nikaja nika upload hapa certificate. Mwanzo na upload hapa passport size. For example, passport size ni hii hapa. Kisha nakuja ku upload certificate. For example, certificate zake ni hizi hapa, ameziscan tayari. Kisha nakuja kubonyeza button hii hapa imeandikwa nini? Send application. So application zitaenda katika database na hapa itakuja message. So uta data zimeingia katika database kama unavyoona hivi. So registration imekuwa successful. Nikija katika admin panel, so nikirefresh admin panel, so kutata Alifa ambaye imekuwa added. So huyu hapa na status ni pending. So ngoja kumclick. So naweza nikamapprove. Nitakuja hapa, nitaclick kwenye pending, nitatoa, nitaka approved. Kisha nitakuja hapa nitabonyeza save changes. Okay? So nitakuja katika application hapa, nitarudi back katika application, for example hapa. So nitaandika address ya site yangu hii hapo, kisha nitabonyeza application status hii hapo. Kisha nitakuja kumwona user ambaye ni Halifa. Of course na click next.
ambaye ni huyu ameshakuwa approved. Okay?